Terry K mwenyewe ambaye tuko naye ndani ya nyumba, ndani ya show kubwa ambaye ni My Generation My Assignment, show kubwa ambayo ni My Generation My Assignment, na mambo inaendelea kuwa mazuri kabisa. Bwana sifiwe Terry. Bwana sifiwe DJ. Yeah, nipe sauti. Sauti nenda kama mimi sana sauti kapotea. sina ubaya. Nampenda Mungu. Kama mwokozi wa maisha yangu. Amen. Yeah. Asante sana. Asante. Kwenye show ya My Generation My Assignment. Anaweza sijui angalia kamera uweze kusalimia watazamaji wetu alafu tuendelee, sio? Okay. Hello, mimi naitwa Terry K. Mimi ni mgeni wa My Generation My Assignment leo. Nimekuja kueneza jina la Mungu. Amen. So Terry K, ulianza kuimba lini? Terry K alianza kuimba akiwa mtoto. Yeah, but kuimba hii sasa yenye na record. Okay. Nimeanza kuimba 2019. Oh, 2019. Yeah. So Terry K alizaliwa wapi? Terry K mzaliwa kutoka Kiambu. Oh, Kiambu. Yeah, Kiambu. Kwa kina Waititu. Yes. Unamuitaga baba. Hapo mkamtoa nje. Waititu tulisema and akanyage nje kidogo. Tujaribu kwingine tuone kama mambo itakuwa sawa. So kazaliwa Kiambu. Kazaliwa Kiambu. Nikalelewa huko. Nikasoma kutoka class 1 mpaka class 8. Shule ilikuwa inaitwa Mashiri Primary School. Mashiri Primary School. Yeah. Okay. Wazo nimesomea shule mbili. Wandie na Mashiri. Oh, Wandie na Mashiri. Yeah. Okay. Wazo sikuanza kuendelea na masomo sana. Cause nilipata mtoto nikuwa mtoto. Oh, nilipata mtoto kiwa mtoto. Yeah. Ulidanganywa. Somehow. And nikikuta msichana wa shule akiongea na kijana. Namwambiaga hiyo ni mimba. Haraka sana. so ukakulia huko. So ukiwa mdogo ulikuwa unajua uko na talent ya kuimba? Yeah, nilikuwa najua niko na talent ya kuimba. Kwa sababu hata neighbors, watu wakipita kwa barabara, kwetu kuna barabara tunafagiaga kutoka kwa barabara mpaka nyumbani ndani. Na nakumbukaga kuna mzee fulani alikuwa anaenda kutafutia ng'ombe majani na huko mahali inaitwa Boikamete. Alikuwa akikuta ni mimi nafagia hiyo barabara. Anasimama kwanza mpaka nimalize. Kwa sababu ninafagia tu niki. Unafagia tu kiimba. Yeah. So ulikuwa unaimbaga nyimbo za wenyewe? Yeah. Ni mwimbaji mgani ulikuwa unapenda ukiwa hiyo time ukiwa mdogo na ulikuwa unapenda nyimbo zake sana? Nilikuwa napenda Jane Muthoni. Jane Muthoni. Nancy Mugore. Na Nancy Mugore. Yeah. So hizo ndio nyimbo ulikuwa unaimba sana zao. Sana sana. Wow, so ukakua alafu ukajipata Nakuru pap. Ya, nikajipata Nakuru kwenye naisi saa hii. Yeah. So, ninaona kuna hiyo wimbo ambayo inaitwa Zena. Yes. Ambayo ni a very, very good song. Thank you. Nini ilikuinspire kuandika hiyo wimbo? Kwa sababu ukiangalia iko na message deep sana, ukipatia watu hope ya maisha. Tena? Kuhusu mashida. Yeah. Okay, tena, tena mostly inaongea kuhusu mimi. Kwa sababu maisha yangu yote, nimekuwa kama mtoto, naweza sema kama mtoto chokora, lakini niko na home. Cause most of the time nikiwa mdogo tulikuwa tunakosana kukaa sana, so most of time nilikuwa narara nje. Yeah, so shida nimepitia mingi sana. Mingi hata sidhani naweza elezea leo ziishe. Yeah. So wanasemanga the greater the battle, the greater the destiny. That is true. So wanasemanga ukitaka kujua how far you are going with God, look at your warfare. Kwa sababu watu wenye wananga mashida wananga. Na sijui kwa nini waimbaji wengi wanakuanga na those painful story. Lakini I think ni Mungu anaprepare mtu that journey, unateseka, unakuwa like mtu kaga guardian angel ukiangalia pia. Unasikia tiguka yake, pia yeye ako na story ya guka. Guka yake ndiye alikuwa the richest. Wale wazee ambao ni matajiri sana hiyo eneo. Mhm. Imagine babake guka yake ndiye alikuwa the richest. Na hiyo tuta namba alikuwa the richest, yeye alikuwa chokora. Exactly. Unaona, so ni vitu happen. So ukakuja uka sasa mtu akitaka kuangalia life story yako, akisikiza hiyo Zena, wewe una connect na life story yangu. Na life story yako. Yeah. So ndio ilikuwa mpaka kwanza kuandika ama kuna zingine? Yeah, hiyo ndio ilikuwa song yangu ya kwanza. Ilikuwa Shianashi ya Digwa. Yeah. Watoto mayatima. Yeah. So yani nikiangalia nyimbo zako,
na maisha yako mambo ambayo umepitia. So it's like your story, story yako wana ibased kwa nyimbo zako. Yeah, sana. Na inaguza na ndadhama, I think that's why zinatouch watu wengi sana. Yes. So ulianza kuimba sasa mwaka gani hasa, sasa uliingia kwa studio, ukaenda ka record your first song, na how was the experience, how was the journey? First of all, nilikuwa muoga sana. Nilikuwa muoga sana. Hata siku ya kwanza kuingia studio, producer mwenyewe alinotice. Nilikuwa muoga, nilikuwa natetemeka. Nilikuwa natetemeka. Sasa sikuwa najua niseme nini, siku record. In fact, siku record siku yenye nilienda studio. Siku yenye nilikuwa ni record, siku record. Nilikuwa natetemeka. So, hata karatasi yenye nimeandika wimbo wangu, ama kitabu yenye nimeandika wimbo wangu, kwenda kuimba, sioni vizuri na natetemeka. Ni producer ulikuwa unaogopa ama ulikuwa unaogopa ama ulikuwa unaogopa studio? I think mpaka nilikuwa ama na microphone. Mpaka nilikuwa naogopa. I think hata watu wenye nilipata kwa studio. Sasa leo nimepata watu wengine huko. Sasa ningekuwa sana na headphone. Yeah, nilikuwa naogopa sana. Okay, so lakini Mungu alinisaidia nikaweza. Yeah. Ulipata courage. Yeah. So alafu ukaingia studio. Ukafanya wimbo ya kwanza, hiyo ambayo inaitwa watoto wa yatima. Yeah. Alafu ni challenge gani ambayo ulipitia sasa kwa the first song? Challenge sana sana ni pesa. Pesa. Finances, okay. Ya. Hiyo ndio inakuwa challenge kubwa. Mpaka saa hii si eti bado imeisha. Iko tu bado. Okay, because sasa unapata sikiza muzi CD. Yeah, sindo. Okay. So finances inakuwa shida kubwa. Hiyo ndio challenge kubwa. Na mtoto alikushika mkono mwenye alikupeleka, atakwambia kunaenda gaizi. Okay, mimi mwenye unasema yeye huyu aliweza kunisaidia, aliweza kunishika mkono hadi hapo kwanza. Yeah, siku anajua, by the way siku anajua studio inakuwaga wapi ama mtu anaanziaga wapi. By thank God, Chamin Media Charo. Charo ni director wa video zangu Mop. Na yeye ni bado ni neighbor home. So na nilikuwa najua na recording. Okay. Ndiye ndiye nilipata na hakunivuja moyo na alinishika mkono cause studio alinipeleka siku ya kwanza na the same Charo akanipeleka siku ya pili. Yeah. Yeah, so nataka umwambie kitu kupitia hiyo kamera. Naweza sema Charo, Mungu akubariki na usife moyo, uendelee kusupport watu kama mimi. Asante. Ya kwa sababu watu wanasifugi watu wakikufa. So ni mzuri unaangalia hiyo kamera. Unamsifu direct kwele. Na mambo inakuwa mzuri. So kuna hii wimbo ambayo unaona umeweza kuachilia siku ya leo. Yeah. Ambayo unaona iko na masaa kadhaa pale hivi kwa YouTube. Inaitwaje wimbo? Nionyedete. Nionyedete. Yeah. Tell us, yani unanipenda. Yeah, unanipenda. Mungu unanipenda. Unanipenda. Ni experience gani kutoka umetoa, umekuja umefanya Shenashi hadi kwa watoto wa mayatima, umekuja umefanya Zena, alafu sasa umekuja sasa umefanya Mungu umenipenda. Azin safari yako na Mungu imekuaje? Sasa venye umekuwa ukifanya hizo nyimbo, sasa hizi mpaka umefika mara unaambia Mungu yenyewe hii mwenye natoa leo, yenyewe Mungu unanipenda. Ni nini hiyo one thing ambayo unaweza kumbuka useme kuna mara nilikuwa nimekwama hapa na Mungu nilikuja akanichomoa hapo? Unajua DJ, nikirudi nyuma kwa maisha yangu, nimesema nilipata mtoto nikiwa mdogo sana. Yeah. Na there was a time mtoto wangu akiwa na 2 weeks. Nilikuwa nataka kumpea dawa panya akufe na mimi nikunywe two faces wote. So kutoka 10 paka hapa kweli Mungu ananipenda. Yeah. Yani mtoto uko uwe tu mtoto. Yeah, na nijiue tukufe ndio tuondokee tu mashida. Ya mashida uko na. Yeah, unaelewa nimekuwa nikifukuzwa nje tangu nikiwa mtoto mdogo. Sasa tena hapa niko na mtoto. Na nafukuzwa pia na niko na 2 weeks nafukuzwa. Mizuki ya mtoto. Yeah. Mtoto na nilipata mtoto. Nilipata mtoto amefukuzwa. Nilipata mtoto. Nilipata mimi nilikuwa 14 years so I was a child. Yeah. 14 years. Yeah, 14 years. Kwa kijana na yeye bana. So Mungu sasa, Mungu unaweza sema Mungu amekusaidia mpaka. Yeah, Mungu amenishikilia sana. Kuwa nimefika hapa. Kuna mtu niliona ameandika mahali akisema, kuna mtu niliona pia nikiangalia tulikuwa news juzi. Kuna mtu aliuza mtoto, alikuwa ameuza mtoto wake. Aliuza mtoto akamuuza 70,000. So niliona ameshikwa hapo. Akapeleka kwa nani na mwenye aliuziwa. So kuna hizo story ambazo zimekuwa zikihappen. Kuna mwingine niliona kuna jamaa anafanyanga mambo ya advertisement kwa advertisement kazi. So akaweka screenshot ya msichana anasema nitafutie mtu mwenye anaweza nunua mtoto wangu
2200. So akamuuliza haumtaki, akasema a kind of fairness, simtaki. So hapa amuza 2200. So hizi mambo ambazo zimekuwa na wewe uko in that position ambayo ulikuwa umefika mwisho kabisa ambako unataka kupatia mtoto wako. Sasa hizi kuna watu wengi sana ambao wanapitia the same thing ambao uliweza kupitia. True. Na wana baka sasa hizi kuna watu wengine wako in, kwa ile kiatu ambao ulikuwa, kwa sababu wanasemaga maisha is either you are in pain, getting in pain or out of pain. Yeah. Yani maisha inakuangaiwa. Either uko kwa pain sasa hizi ama uko karibu kuingia kwa pain ama ndio umetoka kwa pain. Kama wewe sasa ambako umefika mahali umeambia Mungu wenyewe, kwa hiyo mbanya natoa leo yenyewe Mungu unanipenda. Mm. So nataka uweze kuangalia hii kamera. Mm-hmm. Uongeleshe tu mtu mwenye ako hiyo position yako. Anataka kujua, anataka kuwa mtoto, yani uweze tu kumuongelesha tu. Kenye kimekusaidia mpaka umefika hapo hivyo. Okay, mimi naweza sema mtu mwenye anapitia shida yoyote, kwa sababu mashida ni mingi. Mm. Kuna mwenye anaweza pitia kitu yenye nilipitia. Mm. Kuna mwenye anapitia even worse kuliko venye nilipitia. Yeah. Lakini naweza sema tu kitu moja. Mungu apeage mtu mzigo yenye huwezi beba. Mm-hmm. So mzigo yenye Mungu amekupea ndio iwe testimony yako ya kesho. Mm. Chukua, kuwa na courage. Fanya kitu yenye unaweza fanya, kitu yenye inafurahishaga moyo wako. Mm. Ujimotivate wewe mwenyewe. Juu ukigojea mtu mwingine na huko nje utapotea. Mm. So naweza omba tu mtu mwenye anapitia shida yoyote. Mm. Sana sana omba. Ambiaga Mungu kitu kwa jambo lolote zenye unafanya. Hmm. Ambiaga Mungu kitu, wekaga Mungu mbele ya mambo zote zenye unafanya. Amen. Yeah. So kuna hii wimbo ambayo ni onyedete, ambayo nini ilikuinspire kuandika hii wimbo? Hii wimbo hmm. Nikiandika hii wimbo nilikuwa nimekasirika. Hmm. Na friend. Hmm. Because somehow nilikuwa disappointed. Hmm. Unajua ukitrust mtu sana na huyu mtu akudisappoint, hmm. unasikia ukiwa chini. Kweli. So nikiwa tu chini nikanyamaza nikaanza kuanza kuwaza kwenye nimetoka, mahali nimefika. This friend nimejuana tu na yeye recently. So nikaanza kuambia Mungu kweli, wewe Mungu unanipenda, na mimi nakupenda pia. So hata mtu mwingine anipende ama anichukie, nikiwa na wewe sioni kama nahitaji kitu kingine kwa hii life. Mm. Yeah. Wow, so nataka tuweze kurelease hii wimbo. Okay. Na mambo itakuwa sawa, si ndio? Asante. Haya, tuamke tuweze kurelease kwa mara ya kwanza. So, watazamaji wetu wa My Generation My Assignment, umesikia kuhusu Terry K, haijarishi, nasikia yeye alikuwa mtoto, akapata mtoto, yeye na mtoto walikuwa nalala nje. So, haijarishi hiyo shida ambayo uko nayo, usione kama ni kubwa. Kuna watu wengi ambao wamepitia kenye unapitia saizi na Mungu amewatoa. So endelea kushikiria Mungu, because wanasemanga when God calls you he never leaves the ones behind. Mungu akikuita hawezi kukuacha behind, anaendaga na wewe. Si kama mwanadamu mnaweza tembea naye leo, kesho akuweke chini. That's why you need to weke very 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 literal expectant from people, but when God calls you he never leaves the ones behind, he walks with you every day till to your destiny. Ndio uzuri ya Mungu, ukimfuata atakuacha. No matter the battles, keep shikilia Mungu. So usilose hope, usiuze mtoto, usijue, usikunywe dawa ya panya, wewe shikilia Mungu. Na siku moja utakuja, utakuwa mwimbaji mshauri, utakuwa unaonekana kwa television, utakuwa ukiambia watu testimony yako. Na hiyo testimony ina encourage mtu, kwa sababu wanasema the greater the battles, the greater the destiny. Wacha tuweze crunch wimbo ambayo inaitwa Nionyedete. Now ladies and gentlemen, I want to introduce this new song pale YouTube, ambayo ni Onyedete by Terry K. Kimbia pale YouTube, watch, like and subscribe, na mambo itakuwa sawa. Twende kazi. Tuaria ku, papara, ya dar.
Atewe gai nani onyeda. Wa. Naona mambo ni moto. Mambo iko sawa kabisa. Mambo iko sawa. Aya, ninaona watu ni wengi. Naona Evans Itati anasema powerful song. Barita Chiva na kuona anasema Mungu kweli yupo kama amesaidia uyo. Alafu naona Pato Embado anasema wow, I'm loving the show. Ha Hope Eva anasema wow, amazing show. Alafu naona nani. Naona Koises anasema loving the show na uyo Redis anatubless sana. Joseph Waizaka, Joseph Wai amekusalimia sana. Anasema he wish you all the best. Thank anasema you, your story is touching. Alafu kuna fan wako mkubwa sana hapa. Anaitwa David Ginga. Salimie sana. Anasema tunawatambua sana David Ginga all the way from USA, Alabama. Anasema Terry Kemunya top fan. huyu ni top fan. Anaonesha kuwa hata international. Aya, naona Pato M anasema asante sana mfundi wa mitambo. Alafu naona Magichania anasema nikusalimie pia. Alafu naona nani? Naona bado David Ginga bado anataka kusema show ni moto sana. Gaitheria Terry K, Kairetu Gagwito Ria Fai. Kikuyu inaga B. Inakuwa ni AFF hivyo Ria Fai. Okay. Alafu naona nani? Alafu Joseph Wai bado anataka kusema Nakuru City Lord, salimia Terry. Akona songs tamu sana. Anasema ukona songs tamu sana. Alafu naona Liz Maina anasema tune from Nakuru, salimia Terry K. Liz Maina, hawa ni mafans wako. Alafu naona nani? Acha, naona Divine Molly anasema tune in from Nakuru. Divine Molly anasema tune from Nakuru. Alafu naona nani? Naona Shironjugus anasema msalimia sana. Watching from Eldoret. Alafu naona Rogers anasema tuko lock kabisa, mgeni yako sawa. Alafu Joseph anasema tuko sawa kabisa na tuko tune. Alafu kupitia namba yetu ambayo ni ya 0724565650. Naona anasema hi DJ, show iko sawa. Nichezee moja ya Rachek, huyu ni Kamau from Rongai. Wow, ya Rachek ndakuchezea. Asante sana. Thank you my brother. Nilikwambia unitumie SMS jana na ukatuma. So nitakuchezea ya mke wako ambaye anaitwa Rachek Kamau ili tuweze kuwakilisha watu wote wa Rongai. Salimia watu wote wa Rongai na very soon nakuja Rongai, niko na event huko. Tawambia siku Rongai, I'm coming very very soon. Asante sana. Asante sana bwana Kamau from Rongai. So Terry, unaona masaa yetu ni mazuri kabisa. So ningeweza kuambia watu kitu, alafu uweze kusalimia watu wawili watatu. Najua labda kuna watu ambao wanakuona, ambao wanakufuatilia. Alafu pia uweze kupatiana handles zako za YouTube, na pia mtu akitaka kufollow labda Facebook ama labda kwa Instagram anaweza kupata aje. Na pia labda kama unaweza peana namba ya simu, labda mtu wote mwenye akato na event anaweza labda kukuita kwa event yake. Mambo inaweza kuwa sawa, si ndio? Asante. Okay. Haya, ningetaka kusema kila mtu mahali hapo akaye kijuaga Mungu ampenda. Na ningetaka tupende Mungu vile yeye hutupenda. So na ningetaka tena kusalimia watu kadhaa, nikianza na mtoto wangu, my daughter Joy Wamboi, najua ananiangalia mahali yako, nakupenda sana. Na ningetaka kusalimia Jerry is my cousin, mi umsupport kusoma hapa college na Naikuru. Na naweza taka kusalimia Guka, naitwa Kemunya. Naweza taka kusalimia Dev, huyo nisiposalimia sasa nitapata vita. Dev, nimekusalimia sana ukiwa USA. Asanti sana kwa kunisupport. Na nataka kusalimia watu wote top 10, ili ya top 10 najua wote sahii wako kwa TV.
wanawatch, naweza salimia wote na kanisa ya Celebration Ministry past Bishop Erija, na kusalimia sana baba, unatufunzaga vizuri. Naweza salimia Joyce mam, mama Brayo, Nazekia Durumo, nawasalimia wote. Na wenye sijafikia, naomba tu msalimike mafansi wangu. Nawapenda wote. Wow. So Terry, thank you very much for coming to our show. Na tuendelea kusupport nyimbo. Ukipata nyimbo zingine, tulete. Na tuendelea kuzicheza. Sindio? Sawa. So Mungu akubariki sana. Ama namba ya simu, naweza pena namba ya simu, labda mtoto anaweza taka kukupata. Yeah, namba ya simu yangu ni 0725-122-706. Nitarudia, 0725-122-706. Okay. Facebook, mtu mwenye anaweza nipata Facebook, Facebook naenda na jina Teresia Kemunya. Okay. Lakini YouTube, YouTube sana, my friends, my fans. Tafadhali muingie huko YouTube, subscribe, like, subscribe, comment, yeah. Share, na waomba tafadhali. Hapo sawa. Huko sasa naitwa Terry K. Instagram bado ni Terry K. Nawashukuru sana. Okay. So asante sana kwa kuja kwa show yetu. Asante sana. Na Mungu akubariki sana. Asante.